Mheshimiwa Raisi, serikali yako iliwekeza sana katika kuboresha bandari ya Mtwara, kwanza kwa kujenga bandari moja pale Gati yenye urefu wa mita 300 na yenye kina cha maji mita 13, na tulitumia takriban shilingi bilioni 167. Mheshimiwa Raisi, hukuishia hapo tu, ulitoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa kreni ya kisasa ambayo tunaita ship to shore gun train, na tumetumia takriban shilingi bilioni 51. Mheshimiwa Raisi, baada ya ukarabati huo na uwekezaji huo wa vifaa vya kisasa, bandari yetu ya Mtwara imebadilika kabisa. Kabla ya uwekezaji huo, bandari ya Mtwara ilikuwa na uwezo wa kuhudumia mizigo takriban tani 592,365 kwa mwaka. Leo hii tunavyozungumza, Mheshimiwa Raisi, bandari ya Mtwara ina uwezo wa kuhudumia tani milioni 1.628 kwa mwaka. Hii haijawahi kutokea, Mheshimiwa Raisi. Mheshimiwa Raisi, katika historia bandari ya Mtwara haijawahi hata mara moja kuhudumia makasha. Leo hii katika mwaka huu uliomalizika wa fedha, bandari ya Mtwara imeweza kuhudumia makasha 51,860. Hii haijawahi kutokea katika historia ya bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Raisi, hii imeifanya bandari ya Mtwara sasa kuwa namba 2 ukiondoa bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Raisi, leo ulipotembelea bandarini pale asubuhi, ulitoa maelekezo kwamba tuongeze vifaa vya kisasa, na tayari umetupatia bilioni 53 kwa ajili ya kujenga au kununua vifaa vya kisasa, kreni ya kisasa pamoja na vifaa vinginevyo. Mheshimiwa Raisi, sekta yetu ya uchukuzi tunafanya na wadau mbalimbali, hasa private sector, ambao kwa kushirikiana na Ruvuma Coil Mining Company tunafunga mtambo wa kisasa kwa ajili ya usafirishaji wa coil ambao tunaita coil conveyor belt, na mtambo huu utafungwa mwisho wa mwezi huu wa Disemba. Na baada ya kumalizika kazi hii, bandari yetu ya Mtwara itabadilika tena. Sasa hivi kama nilivyosema, tunahudumia tani milioni 1.62, lakini baada ya miundombinu haya kukamilika, tutakwenda mpaka kuhudumia tani milioni 3 kwa mwaka. Mheshimiwa Raisi, kama tulivyokueleza pale asubuhi, sisi sekta uchukuzi kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania tumejipanga kusafirisha korosho zote zinazosalishwa mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Raisi, hivi tunavyozungumza tayari tumeshaweka makasha, yani makontena kwa ajili ya kazi hiyo. Kazi sasa kwa wananchi wa Mtwara, serikali tuko tayari kusafirisha korosho kutoka hapa kupeleka maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Raisi, tuko tayari kupokea maelezo au maelekezo kuhusu usafirishaji wa korosho kutoka hapa Mtwara kupeleka maeneo mengine. Mheshimiwa Raisi, leo ulipotembelea bandari ile ya Mtwara umetupa maelekezo tujenge bandari maalum kwa ajili ya kusafirisha saruji, mbolea na makaa ya mawe kutoka hapa Mtwara. Na tayari Mheshimiwa Raisi, tumepewa hela bilioni 150 kwa ajili ya kazi hiyo. Na hivi tunavyojipanga tunakwenda kujenga bandari mpya kule Kisiwa Mgao kwa ajili ya kusafirisha saruji, makaa ya mawe pamoja na mbolea. Nani kama Mheshimiwa Raisi? Nani kama Mheshimiwa Raisi? Mheshimiwa Raisi, na tenda hii tumepanga kuitangaza wiki inayokuja. Mheshimiwa Raisi, leo asubuhi vile vile umetupa heshima ya kutembelea kwenye kiwanja chetu cha ndege, kiwanja ambacho sasa kitakuwa na uwezo wa kupokea ndege kubwa Airbus na Boeing. Mheshimiwa Raisi, pale asubuhi umetupa maelekezo kwamba sasa tujenge jengo la kisasa la abiria. Na tayari Mheshimiwa Raisi umetupa bilioni 7 kwa ajili ya kazi hiyo, na mwisho wa mwezi huu tutaitangaza tenda hiyo kwa ajili ya kujenga jengo la abiria ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1 kwa mwaka. Mheshimiwa Raisi, Mheshimiwa Mbunge alipokuwepo hapa amezungumza kwamba uko uhitaji wa usafiri wa meli kutoka hapa mpaka Komoro kwa ajili ya kukuza uchumi wa Mtwara. Mheshimiwa Rais tumeichukua kazi hii, lakini pia tunazungumza na sekta binafsi kwa ajili ya kuwekeza meli nyingi kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa kutoka Mtwara kwenda Komoro na kutoka Komoro kuja Mtwara.